Police officers have come under fire for arresting and manhandling a 15-year-old boy for more than 40 hours without the knowledge of his family. The issue has sparked outrage among Kenyans, with the boy saying he was tortured while in custody. NTV's Brian Mushiri now reports. Had he known that going to fetch beans from his mother's stall for lunch would land him in police custody for 42 hours, Michael Mwangi, not his real name, would not have left home. The arrest and detention of the 15-year-old has sparked outrage online. Still visibly shaken, the teenager, who is a Form 2 student at a school in Meru County, recounts his arrest and subsequent detention in a police cell for over 40 hours. He was arrested around 3 p.m. on Tuesday and set free at 9 a.m. Thursday morning. This is how it all started. Nienda wapi kwa mama. Nikachukua watoto nikawapeleka kwa aunti yao hapo juu. Nikatoka, nikafunga mlango nikatoka. Nikaenda Mlolongo. He says he was not aware of any protests within Mlolongo area. When he got to Mlolongo, he says police mistook him for a protester. Polisi walikuja wawili, wamevaa civilian, hawajavaa uniform. Wakiwa juu ya pikipiki. Wakakuja, wakatoa pistol, wakanigemezea, wakaniambia wetisha kuzoea, wakanipiga sweep, wakaniangusha. Hao wengine polisi kaa watano, walikuwa kwa barabara, wakaona nimeshikwa. Wakakuja, wakasema huyu ndio tulikuwa tunatafuta. Hii shati imetusumbua kutoka asubuhi. Ndio wakanikanyaga, wakanikanyaga nikiwa chini, alafu wakaniamsha. Ni wakaniambia niamke. Kaenda wakinichapa makofi mpaka kwa barabara. After nishafika kwa barabara ndio wakaanza kuniambia niketi, nipige magoti. Yaani wananitesa tu. Wananiambia unaitwa na ule. Nikaenda kwa huyo, huyo ananiambia nani amekuita. Mwangi says he got to Mlolongo police station about 7 p.m. It is here that he tried to explain himself, but the police could hear none of it. He was not even locked in a separate room as is required when minors are arrested. The mother says she had no clue about the arrest. A friend gave her the heads up. Mimi sikujua ameshikwa. Baadaye ndio jioni kabisa kijana mwingine akaniambia kuja mamu uone. Kuja uone. Nikastuka, nikashidwa ni nini ananiambia nikaone. Ndio kuenda kwa nyumba yake, nikaona yeye ako na TV kubwa. Ile ya smart TV. Akaniambia, akanirudishia nyuma hiyo clip. Nikaona ni mtoto wangu, nikashangaa. In the cells, Mwangi came face to face with some of the vices police are accused of. Usiku, mimi nilala mapema. So, kulikuwa tulikuwa watano. Sasa watatu waliachiliwa, kuna mmoja aliachiliwa na pesa. Nilisikia aliachiliwa na pesa au wengine haijulikani mahali walienda. Hadi tukichukuliwa vidole waliacho huko wakiongea. Walikuwa wanaongea Kijaluo huko pamoja na huyo ofisa. Sasa sijui tuliwaacha huko, tujui wenye kulienda. Mimi nikarudi nikalala. He finally got hold of a phone after one of the released individuals assisted him with one. Mwangi, whom during the whole period of the protest had been sent home for lack of school fees, is expected at an Athi River court on Friday, with the police saying they do not have the power to withdraw a case, that it is above them. He is being charged with participating in a protest. In all that, Mwangi has this to say to the police. Police si watu wazuri, ni wanyama. By the time we are airing this story, the family was still awaiting a call from the Child Protection Office to ascertain whether they should be attending court. They hope the issue will be dropped because Mwangi is expected in school tomorrow. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.